baba gani? Kwa baba gani? Au ulishajishauri kwamba niambia una ndugu wote duniani? Eti kwa mama. Kwani wewe ni malaya kama malaya wengine? Uongo una miguu mifupi, siku moja lazima ujulikane. Ona ni chizi. Mimi kichaa Kitu gani utakachoniambia nikuelewe? Tuko moja, mama mmoja, baba mmoja, kila kitu. Nisamehe kweli. Dada yako for what? Dada yangu yule, siwezi nikuficha hivi. Lakini moyo bado unatafuta amani. Kijana mwongo, usirudie tena. Bali ujenga kuliko maneno matamu. Msamaha umeleta mwanzo mpya. Familia ndio hazina ya kweli. Dada kaja na ujumbe wa nyumbani. Mama anaumwa, anakuita urudi. Lakini tamaa ya maisha ya mjini ikakufanya usahau ulipotoka. Rafiki akasimama kusema ukweli. Mawingu yakaanza kutoweka. Angela kajua yote yaliyofichwa. Machozi yakageuka msamaha. Hakuna anayekamilika duniani. Kosa linaweza kurekebishwa. Ukisema kweli kwa moyo wote, upendo unaweza kurudi tena. Mwisho kijana moja. Dada! Unalia nini? Mbona sikuelewi? Kuna mwanamke ndani. Yaani kwamba shemeji umemkuta na mwanamke mwingine, si ndio? Nilikuamini kwa moyo wote, nikakupa nafasi ya kuota. Lakini uongo ukajenga ukuta. Mapenzi yakaanza kuyumba. Ulisema una ndugu wala mzazi. Nikabeba mzigo wako kwa upendo. Sikujua ulikuwa unaficha ukweli. Moyo wangu ukaumia sana. Uongo una miguu mifupi. Siku moja lazima ujulikane. Lakini ukweli ukichelewa,
bado huja kuokoa penzi. Kijana mwongo, kwa nini ulificha? Mapenzi si ya kujengwa kwa hila. Chozi limetiririka kwa sababu yako, lakini moyo bado. Ulivyokuwa mshenzi sasa umefurahi. Kumbe umetoka kijijini za mila yako ni kuja kunivurugia mahusiano yangu, kunivurugia kula raha. Wewe mwanamke umefuata nini hapa? Lengo lako ni nini wewe? Nataka kama unielewe. Umetumwa. So, umetumwa wewe. Mama, nilikwambia yule mwanamke ndio kila kitu kwangu mimi. Ninapendeza, ninakula na shiba. Unaona mwili nyama zinatoka kwa sababu yake yeye. Nimeshakuleza nenda nyumbani hutaki. Sasa haya umeharibu. Fanya sherehe, pika wali watu wali. Na ndivyo nilikuwa nimetumwa labda kutoka nyumbani kuja kunivurugia mahusiano yangu, afikisha uondoke. Umeshamaliza kazi yako uliyotumwa. Sasa ninachokiomba, ingia ndani. Kusanya mama, kusanya uondoke. Hivi kaka una shida gani lakini? Sawa naenda. Wewe ndio maisha unayoamua hayo. Mamangu amekuzaa wewe, amekuzaa kweli wewe, unajua uchungu wa mama wewe. Kwa nini una maisha ya hivyo ndugu yangu? Kwa nini unafanya hivyo yote kwa nini? Kwa nini unatunyanyasa na mama? Hivi wewe unachokiongea unakisikia? Unakielewa? Umeshaharibu. Humu ndani sasa. Humu ndani humu. Nyumba nzuri. Hapa tunakula nini? Usiseme wewe. Unaondoka kijijini. Mimi mwenyewe narudia. Nitavaa nini? Nitapitisha hapa mdomoni kitu gani kizuri kama nilikuwa nakula mwanzo? Nitavaa muonekano gani kwa watu waseme huyu kaka yes. Alafu unaongea wazazi. Mpenzi. Wewe. Usinitibue. Usinitibue. Ingia ndani. Uondoke. Niache. Kama ulivyonikuta. Nilikuwa mimi. Katumwa huyu kwangu katumwa. Wewe umetumwa sio bure. Una haya ya wazazi wewe. Nikupa nafasi ya kuota. Lakini mimi sitaki jibu lolote lile. Nitakupiga sasa hivi. Naona una siku hujapigwa. Nataka sasa hivi. Mizigo yako hivi hapa. Ni nyumbani tu. Kicho kilichobaki. Kaka bwana mimi na nini toka nje bwana. Hapo hapa. Nyumbani kwako hapa. Tena usije kunibishia maamuzi niliyochukua mimi. Umeshanijua. Kama safari njema. Wasalimie Kigoma. Sasa kaka mimi naondokaje? Mimi sina nauli. Ulikujaje? Ulikuja kwa miguu? Ulikuja kwa gari? Ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. Msipate dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu, sawa? Nauli tu kitu kidogo. Shika. Na siku nyingine ukomazike. Ukisikia watu wako mjini na midogo yako nakuja kuibuka na kilombeni. Mbaya. Wewe unajifanyia mjini, tutakutana kule kijijini. Najua karibu tu utarudi. Utaona sasa kwenda huko. Wewe mwenyewe kama unalelewa eti nakula sijui kodi. Muone kwanza utarudi kule umeachika au kwenda bwana wewe. Ni uongo ukajenga ukuta. Mapenzi yakaanza kuyumba. Ulisema una ndugu wala mzazi, nikabeba mzigo wako kwa upendo. Sikujua ulikuwa unaficha ukweli, moyo wangu ukaumia sana. Uongo una miguu mifupi,
siku moja lazima ujulikane, lakini ukweli ukichelewa bado hujakuokoa penzi. Kijana mwongo, kwa nini ulificha mapenzi? We dada, vipi? Mbona unalia? Kulikoni? Umepata na msiba? Kuna nini saa? Mbona unalia? Nilikuwa kijijini kule, kaka alikuja mjini, alisema kuja kutafuta maisha, akaniacha na mama, lakini mama yangu ni mgonjwa sana. Nimekuja mjini, nimemuulizia kakaangu kwa shida, nikaambiwa anamjua. Sasa aliposema anamjua, mimi nikamwambia naomba nipeleke. Nafika kwake, kumbe yaani kabadilisha mpaka jina, anatumia jina la Prince baada ya Alifu. Baada ya kumpata nikafika kwake, akawa ananifukuza mimi kwa staki. Yakatokea matatizo, mwanamke wake alipokuja akaleta ugomvi pale nyumbani. Mimi nikaona basi hamna shida, ngoja tu niondoke. Baada ya yeye kunipa nauli, mimi sijui nitaenda wapi, nitarudije? Mamangu anaumwa, mamangu kwa kitandani, nipambania uhai wake. Jamani, Pole sana. Ngoja kwanza, maana hilo jina unalonitajia kama sio geni kwangu. Umesema anaitwa nani? Prince. Huyo mwanamke wake unaweza kunitajia jina? Basi sawa, hapa sehemu yenyewe uliokaa hata sio mahali pazuri. Kwa hiyo nakuomba inuka, twende kwangu tukaongelee hayo mambo yatakaa sawa, kwa sababu huyo Salha mimi ni rafiki yangu. Kwa maana hiyo uwe kuwa na amani, usilie, umesikia? Basi hakuna anayekamilika duniani, kosa linaweza kurekebishwa. Prince! Sija kumbatiana. Nimekuja kwa jambo hili moja. Tena naomba unisikilize na kunielewa. Maana sio kunisikiliza tu. Uchukue kile kichukua cha kwako mundani na uondoke. Maana hapa pakasha kushinda. Unanielewa lakini tuongee. Nielewe mimi. Begi lako hilo utajua mwenyewe unapoelekea. Kama tulivyokutana sisi una begi. Begi lako hilo hapo. Safari njema baba. Naona hapa pasha kushinda hapa. Utajua hapa kuelekea. Safari njema. Uongo una miguu mifupi, siku moja lazima ujulikane, lakini ukweli ukichelewa bado hujakuokoa penzi. Kijana mwongo, kwa nini ulifi? Kwa hiyo Shani, wewe usijali, jisikie huru kama uko nyumbani, kila kitu kitaisha, usiwe na hofu. Sawa? sawa, nakuelewa. Nilikuamini kwa moyo wote, nikakupa nafasi ya kuota, lakini uongo
ukajenga ukuta, mapenzi yakaanza kuyumba. Ulisema una ndugu wala mzazi, nikabeba mzigo wako. Shem, vipi tena, mbona na mabegi? Vipi Shem, mbona tena na mabegi? Kulikoni? Hapana, kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zimetokea ambazo tumepishana kauli mimi na mwenzangu na kufikia hatua hii ambayo unaiona sasa hivi niko nayo. Mafikirio ya mwanamke kama unavyojijua nyinyi mlivyo. Kama dada yangu hajataka kuuliza nani yangu, akahisi kwamba ni mpenzi wangu, na hapo akachukua hatua ya mimi kunifukuza. Samani Shem, kwani huyo sister unafanyana naye? Huyu? Hamna, lakini nilikutana naye njiani nikamwona na huzuni nikaamua kumsaidia. Lakini kila kitu mimi naelewa, najua kama huyu ni ndugu yako. Nashukuru kwa kumsaidia. Lakini Shem, nikwambie, yani hayo yote mwenzio kafanya, sio kwamba labda ni hasira, lakini wewe ulimdanganya. Bora hata ungemwambia ukweli, ila wewe umemdanganya, huna ndugu yoyote. Alafu isitoshe, bora hata angekuwa ni ndugu wa kiume, anakuja ndugu wa kike. Imagine ndo wewe sasa mimi mkeo, alafu unanikuta na rafiki na ndugu yangu wa kiume, wakati hapo nyuma nishakwambia mimi sina ndugu. Si lazima utahisi kuna chochote baina yetu, ila mimi nitaongea naye kwa sababu yule mimi ni rafiki yangu, najua nitamuingiaje, nitaongea naye, mambo yatakaa sawa. Lakini wewe shida yako uongo. Ungemwambia ukweli, haya yote yasingetokea. Lakini hamna shida, mimi nitaongea naye, kila kitu kitaisha. Nafurahi kusikia hivyo na nitashukuru kama itakuwa hivyo. Haya, kuwa na amani shemeji yangu. Ikakufanya usahau ulipotoka. Rafiki akasimama kusema ukweli. Hongera dadangu kwa maamuzi ambayo umeyachukua. Ndio hivyo mdogo wangu, bora nilivyoamua hivi. Mapenzi sitaki tena mzee. Sitaki tena. Ile kitu kinachoitwa mapenzi au mahusiano. Sihitaji tena katika maisha yangu. Nilikwambia, lakini wakaka wa mjini huwa waaminiki kwa jibu, sio wa mjini ni wa kijijini. Nikakwambia hao wa kijijini wakifika mjini wanabadilika, ukanijibu wewe nimemweka hapa, si mimi ndo nampenda, si nini. Leo imekuaje? Na hivyo mdogo wangu anavyosemaga Majuto ni mjukuu, ni kweli. Mimi nimemuona mjukuu wa Majuto. Nakuombea dua tu kwa Mungu. Ukipata mwingine, ukija siku nyingine ukija ukiniambia tena kama hivi. Nani? Mimi? Mimi. Hata jalambe miguu, sitaki tena masuala ya mapenzi kuanzia sasa hivi. Unasemaga hivyo hivyo, hapo mwisho wa siku akitokea mwingine tayari ushaanza kumgaruka. Hamna bwana, tuachane na hayo. Nishamfukuza huko hospitali. Hata jua mmoja atakupelekea spiki kijijini spiki wapi, akapauke. Lake ndo akamchukue, akamfuge sasa. Kwa hiyo umemfukuza na kule ulikokuwa umempangia ni vipi? Ndio hivyo, nataka niongee na baba mwenye nyumba nimwelekeze situation iliyotokea. Kama itawezekana kurudishia nusu sala, chumba nikamrudishia fungo akapangisha, sawa. Kama itashindikana pia mimi nitamwachia fungo yake. Siwezi kungangania funguo mimi. Maana mwisho wake ni maumivu, lakini msamaha huleta tumaini. Sure. Mambo. Poa, mzee. Mzee asiye. Mzee. Nambe. Leo tukae pembeni hapa. Vipi? Alafu nakutafuta. Mimi tena. Shoga yangu ndo nini umemfukuza Alifu? Shoga yangu alinikuta makubwa. Tena makubwa alikuwa tena na aibu mie. Yaani tatizo lako wewe unakurupuka. Fikiria kwanza afu ndo uamue jambo. Sasa sikiliza. Huyo dada ambaye alosababisha mpaka yametokea maugomvi haya yote,
mimi nimekutana naye. Yule dada ni ndugu yake kabisa wa damu. Kwanza wewe shoga wangu shu unanisaliti na wewe. Ushaingia kwenye kundi la Prince, si ndio? Kwamba Prince na mwanamke wake wote wapo nao kwako. Na unakumbuka kwamba shemeji yako ashaniambia kwamba hana ndugu yoyote hapa duniani. Dada yake anatokea wapi? Yaani iko hivi. Alifu alikuja mjini kutafuta maisha. Wewe ukawa kama ndo msaada wake. Ukamnaishi huko. Lakini kaniambia ana ndugu. Ilibidi akudanganye kwa sababu kwa muda ambao yeye amekuja mjini kutafuta maisha alikuwa na sehemu ya kwenda. Ndio maana ikabidi akudanganye hivyo. Kwa hiyo hapo nyumbani kwako sasa hivi. Yaani hapa tunapoongea hapa nimetoka kuwasindikiza stand. Wanaondoka zao kijijini. Wanarudi kijijini? Wanarudi kijijini maana hawana sehemu ya kwenda. Kwa hiyo umesindikiza stand gani? Nilikuamini kwa moyo wote, nikakupa nafasi ya kuota, lakini uongo ukajenga ukuta, mapenzi yakaanza kuyumba. Ulisema una ndugu wala mzazi. Nisamehe baba yangu, nisamehe. Shuka nieleza kila kitu kwamba kweli huyu ni dada yako. Ni vile tu nilikuwa na hasira, ghafla nimekuta mwanamke ndani. Sawa, nimeshakusikia. Kweli? Moyo wangu ukaumia sana. Uongo una miguu mifupi. Wifi, samehe sana ifi yangu. Samehe sana. Nikuta tu kujua kwa sababu kaka yako kuniambia. Nisamehe sana ifi yangu. Mimi nishakusamehe. Kienda kijijini msisahau kumsalimia mama. Nisamehe sana lakini ifi yangu. Prince, fika kijijini msisahau kunijulisha. Hilo sijali, nitakujulisha kila kitu kiendelea. Na pia ukienda kijijini usisahau kurudi. Unajua kwamba umeniacha mimi. Lazima nitarudi kwa sababu yako. Kweli? Ndio. Asante Mungu. Usirudie tena. Kweli ujenga kuliko maneno matamu. Msamaha